Kwa kweli ni nimebanwa, nimelazimika kusema kitu hiki. Nashindwa kujizuia. Binafsi ninapotaka kukaa kimya, kuna kitu kinaniambia usikae kimya. Liseme hili, lishuhudie popote utakapopita. Ni miaka mingi imepita, nilikuwa hospitali, hospitali kuu Sumbawanga mjini, wenye ni mashahidi mlisikia, mlipata taifa yangu. Nilifanyia upasuaji kwa namna ambavyo sio kwa kawaida. Wenzangu kwa kawaida wao wana baada ya kufanyia upasuaji wanachukua masaa mawili, masaa matatu, anazindukana, anaendelea vizuri. Lakini mimi nilikaa, baada ya kutoka kwenye chumba cha upasuaji nienda ICU, mimi nilikaa siku mbili, siko huku wala siko huku. Sikuwa duniani wala si mbinguni wala si kuzimu, lakini kote niliona mambo yaliyofanyika nyumbani kwa mchungaji. Nilimuona mchungaji, alikuwa nyumbani, alikuwa kanisani, alikuwa pale kitandani. Sasa alikuwa kwa namna moja malaika. Mimi sikulindwa na muuguzi. Alikuwepo malaika pale pembeni ya kitanda. Nikaambiwa huyu ni malaika. Na ni kweli niliona huyu ni malaika. Sasa huyo malaika jina niliyosoma pale ni Robert Edward Elatano. Sasa nikaambiwa huyu ni malaika. Nikaona malaika moja kutoka kusini kwa kasi sana nenda kaskazini. Nasema si kaskazini tu, ni Tanzania nzima, ni ufagio ambao utafagia Tanzania nzima. Mimi niliogopa kuongea hicho, nikatetemeka sana. Kasema hapana, mbona mimi nataka kufa? Kasema ufi, ugonjwa wako sio wa kufa, una sababu yake. Huyo malaika unayemuona wala usitilie shaka, na umwambie mtu yeyote asitilie shaka, ni huduma. Huyu ni muhudumu, lakini ndani ya muhudumu mna huduma. Huduma ambayo ni mimi. Mimi aliyesema mimi nikaona ni Elohim. Huduma ndani ya mwanadamu niliyoiona ni Elohim. Mimi nataka nijikakamue, niko kwenye kamba. Mambo ya upo upande wa pili wa pazia naona. Mtu mbaya namuona, nyumbani naona, nipo hospitali, kanisani, wanayeniombea Tunduma, Dar es Salaam, wote ni kama vile na mimi nikiwepo pale. Jamani, mimi kwa ufupi nataka kusema kwamba kama kuna mtu awaye yote atakaye anayetilia shaka kile ambacho Mungu aliweka ndani ya muhudumu, ni mtu tu wa kawaida. Na sijataka kusema hivi ili mtu pepo fulani mwingie apande kiburi, wala hawezi kupanda kiburi, kwa sababu aliyenionyesha, aliyeniambia nishuhudie, aliniambia atakuwa mnyenyekevu hadi basi. Kila kitu aliniambia na alisema nisiache kusema. Hiyo huduma itatembea, itasaisha, itafagia sio Tanzania tu, na itaenda nje ya nchi. Mimi nilikaa, nikaanza kuangalia, nikatoka hospitali mwezi mzima, nikatoka hospitali. Nikafika nyumbani baada ya miezi fulani, nikaona ndugu anaanza safari. Anaalikwa huku, nikasema okay, Mungu nashukuru kwa sababu ulichonionyesha ni hiki hapa. Jamani, ndugu, hasa nyinyi, mimi nimeambiwa nitoe tahadhari tu, kama utajikwaa kwenye hiki shauri yako, lakini mimi nikutahadharishe, usitilie shaka hata kwa hali tu ya kawaida. Huduma kama hii wewe unatilia shaka ya nini?
huduma ambayo iko wazi kama mnavyo tunavyoisikia, wewe unashakia nini? Kwa nini Mungu hajaweka ndani yako wewe? Amen. Kwa nini hajaweka ndani yangu mimi? Huduma ilizunguka kwenda huko na, lakini aliniambia kuna sehemu moja na mimi nilikuwepo pale. Sijui ni wapi. Sasa akaniambia itaenda hadi nje ya nchi. Nikabaki nasubiria hicho kitu lakini nilimwambia dada huyu kwa mara ya kwanza, mtu wa kwanza nilimshuhudia ni dada huyu ambaye ni mke wake. Nilimwambia ndugu mwingine akasema na mimi Mungu, kuna dada moja alionyeshwa kitu kama hicho. Nikawa na ushahidi wa watu wawili. Sasa nashukuru Mungu kwa kuwa ni leo hii nasikia anasema kwa, anashuhudia kwamba nina visa kwenda Norway. Hapo hapo nikasikia sauti inaniambia kwamba shuhudia hicho kitu. Nikamuomba mchungaji, nikamwambia nabanwa tena nishuhudie hicho kitu. Wapendwa, tusitilie shaka. Sisi wote ni wahudumu, lakini huduma inatofautiana. Kwa nini tu tusiwe wawazi? Kwa nini tusiwe wawazi? Mimi sitoweza kuhudumia kama yeye, na yeye hawezi kuhudumia kama mimi. Kila mtu ana nafasi yake katika zile huduma tano. Upande huu. Mimi nashukuru kwa kuwa, kwa ufupi, muda upo, muda umetuishia. Ningelikuwa na mengi, lakini Mungu sijui ataniongoza vipi, hata sehemu nyingine nitashuhudia. Alisema popote nitakapopita, hata Sumbawanga mjini, nitakuwa na nafasi hata dakika 40, hata lisali moja. Kwa sababu kuna mengi ambayo aliniambia niseme, kwa sababu kuna vikorokoro sisi wote ni wahudumu, sisi wote tumepewa hicho, lakini vinatofautiana. Kwa nini tusikubali kusaishwa hicho? Nashukuru Mungu kwa kuwa mimi kila alichonionyesha nimekipata leo, kwamba ana passport kwenda Norway. Mimi nashukuru Mungu kwa kuwa kila alichonionyesha ni cha ukweli. Bwana wabariki sana. Makofi tena mazito.